kuambia usikaze moyo wako usifunge moyo wako usijifanye mgumu kwa sababu Mungu amekuletea hii habari njema ili uweze kukombolewa na anasema atakugeuza haidhuru umefanya nini haidhuru umefanya nini haidhuru kama wewe ni mwizi kama wewe ni mlevi kama wewe ni shoga kama wewe ni msagaji kama wewe ni tapeli wewe ni mfisadi Mungu alikuja kwa sababu ya hao watu ndugu yangu hakuna dhambi ambayo damu ya Yesu Kristo haiwezi kaosha kila kitu ambacho uko nacho Yesu anaweza kukuosha najua watu wengi unawaona wako na depression Watu wengi unawaona wanaumia kwa mioyo yao. Wengi wanasema ningekuwa na nafasi nyingine ya kuanza maisha tena ningeanza. Wengine wanasema Mungu uko wapi nisaidie. Niko hapa kwa sababu sijijui sijielewi. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaweza kukuondoa kwa ile situation ambayo uko. If only utamwamini. Kumbuka Mungu anasema kwa maandiko. Mungu asikii maombi ya wale God does not hear the prayers of a sinner. Wewe utapiga kelele, upige yowe, lakini Mungu asikii maombi ya wale ambao hawamtaki. Ni kama vile baba hawezi kusikia mwana ambao hamtaki. Ndugu yangu, dada yangu, lazima ukubali Yesu Kristo ili uweze kupata ukombozi. Watu wengi wanataka kupata ukombozi kwa njia za mikato. Wengine wanafikiri nitaenda kanisani ninunue mafuta na maji kwa ule pasta. Lakini at the end of the day nakwambia hakuna tofauti ya mshirikina na huyo. Kwa sababu hawezi ukaweka Mungu ndani ya chupa. Ndugu yangu, hawezi ukaweka Mungu ndani ya chupa ya mafuta. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni roho na ndio mweza yote. Sasa ukamuingiza vipi kwa chupa? Ndugu yangu, watu wasidanganywe. Usidanganywe. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa hekima. Ndivyo maandiko yanavyosema. Na hii leo kama utafunguka utajua ukweli, ukweli utakuweka huru. Kumbuka maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:4 ya kwamba shetani ndio mungu wa ulimwengu huu. Na ameaziba macho ya watu wasiweze kuona ukweli ili waweze kukombolewa. Ameafunga macho ya watu wasiweze kuelewa shida zao ni gani. Wasiweze kuelewa kwa nini wanasumbuka. Na wasiweze kukombolewa. Shetani ameweka watu busy wakifukuzana na vitu ambazo zina maana. Wanafukuzana na vitu ambazo zinaisha. Hizi magari unaona zote miaka 10 itakuwa mikebe. Itakuwa imeisha, imeharibika. Hata hawezi uza tena. Lakini Mungu anasema, neno yake inasimama. Neno lake linasimama milele. Na kama utamsikiza, utakuwa mtu tofauti. Ndugu yangu, dada yangu, you can be changed and huu ni wakati wako wa kugeuzwa. Huu ni wakati wako wa kugeuza. Lazima ukubali niko na shida. Lazima ukubali mimi niko na problem. I have a problem. Na ukijua I have a problem, then will you seek for help? Maandiko yanatuambia lazima wewe kwanza ukubali mimi ni mwenye dhambi. Watu wengi wanaelekea jehanamu kwa sababu hawajawahi kubali wao ni wenye dhambi. Watu wangapi wanafikiria mimi nilizaliwa kanisani, babangu alikuwa pasta, mamangu alikuwa hii, na kwa kweli nafikiri nitaokolewa kwa sababu ya baba yangu. Ndugu yangu, acha nikuambie, ukombozi ni kila mtu na ukombozi wake. The soul that sins shall die. Hivyo ndio Mungu anazosema. Haukombolewi kwa sababu babako alikuwa mzuri au kwa sababu ya hii na ile. Lazima we mwenyewe you make your own choice. Lazima we mwenyewe ukubali. Maandiko yanasema lazima ukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu kila mtu amemtenda Mungu dhambi. Warumi 3:23 inasema sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ukijua hii, hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuweza kupata kujua ukweli. Ndugu yangu, you must agree na you must say for sure, Mungu, hakuna kitu kingine bali mimi nimetenda dhambi na nasikitika kwa sababu ya dhambi yangu. Nasikitika kwa sababu ya yale mambo nimetenda. Mungu nihurumie. Nihurumie Mungu, nikumbuke.
kama yule mwizi pale msalabani aliyekuwa next na Yesu. Alimwangalia mwana wa Mungu akasema, sisi tumetenda dhambi, mimi ni mwenye dhambi, lakini huyu hajatenda chochote. Na akasema, Mungu kifika kwa mfalme wako nikumbuke mimi. Wangapo watasema ile, Mungu nikumbuke, ukifika kwa mfalme wako nikumbuke mimi, nikumbuke mimi, usinisahau. Ndugu yangu, Yesu anasema yoyote atakaye kuja kwangu kamwe sitamweka kando. Hakuna mtu atakaye kuja kwa Mungu alafu amkatae. Haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, haijalishi umekuwa muuaji, umeua watu mamilioni, haijalishi umekuwa kahaba mkubwa, haijalishi umekuwa tapeli mkubwa, haijalishi umefanya mambo gani, Mungu anaweza akakugeuza. Kuna wale watu wanakuambia, lakini umeingia kwa ushirikina, hii hauwezi toka. Ndugu yangu, acha nikuambie, mkono wa Mungu ni mrefu, ni mrefu kuliko serikali. Mungu anasema, nitatoa kila mtu mahali alipofichwa, mahali alipotupwa nitamtoa pale, na nitamfanya mtu tofauti, hata kama amerushwa wapi. Njooni vile mlivyo, maandiko yanasema njooni na dhambi zenu, njooni na usherati wenu, njooni na ulevi wenu, njooni na kila kitu ambacho mnafanya, na nitawapumzisha. Hii leo ni siku ya kupumzika, ndugu yangu. Hii leo ni siku ya kupumzika, na unapumzishwa ukishajua ni nini haswa inakusumbua. Yesu aliambia watu, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Lakini wengine wakaanza kumuuliza, tutawekwa huru kutoka kwa nini, na sisi sio wafungwa? Lakini Yesu akawaambia, yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa wa dhambi, yoyote anayetenda dhambi ni mfungwa. Hawa wote unaona watu wengi sana hapa ni wafungwa wa dhambi, kwa sababu wametenda dhambi na wamekataa kuikubali. Na ndio Mungu anasema, wewe mfungwa wa dhambi, Mungu anakuambia leo hii atakuweka huru kama utakubali dhambi yako, kama utakubali yale umetenda na umkubalie Kristo Yesu. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ya kwanza, kipengele cha kwanza, sehemu ya kwanza ya ukombozi ni ukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi. Na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, kitabu cha Warumi 6:23. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kila mtu ambaye ametenda dhambi anaelekea mautini. Lakini maandiko yanasema kama utaki mauti, hapo mbele inasema ya kwamba, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama hautaki mauti, basi kuna karama. Hiyo karama ni zawadi. Hiyo karama ni the gift of God, which is eternal life through Christ Jesus our Lord. Kama wewe unataka kupokea ukweli uzima, basi Yesu Kristo amekuletea uzima. Na hiyo karama, hiyo zawadi, ndiyo ile tunaita habari njema. Tunaita habari njema kwa sababu kulikuwa na habari mbaya ya kwamba sisi tumetenda dhambi na tunastahili kufa, lakini Yesu akatupa habari nzuri, au habari njema, au injili, ambayo alisema kwamba yoyote atakayenikubali hata kufa bali atakuwa na uzima wa milele. Na habari njema ni kujua Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukisikia hii habari njema na uikubalie, basi wewe utakuwa mtu tofauti, utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatakwisha na mapya yatakuja, na hautakuwa yule mtu wa kitambo. Hiyo ndiyo habari njema, ndugu yangu. Hiyo ndiyo habari njema. Na ukishasikia hii habari njema, sio kusikia tu, bali ni kusikia na kuelewa. Wangapi wanasikia habari njema lakini wasielewe? Wangapi wanajua kuwa Yesu alikufa na akazikwa? Watu ni wengi, lakini watu hawajawaielewa ni kwa sababu gani Yesu alikufa, ni nini haswa ilimfanya akufe. Ni kwa sababu yako. Yesu hakufa kwa sababu yake, alikufa kwa sababu yako. Na alikufa jinsi gani? Tunajua kila mtu
Watu hata wale hawajawahi enda kanisani wanajua Yesu alikufa kwa msalaba. Hata watu wa kila dini wanajua Yesu alikufa kwa msalaba. Alimwaga damu yake, kila tone ya damu alimwaga kwa msalaba. Hadi ubavu wake ukatoka maji, kumaanisha kila tone ya damu ya mwili wake iliyokuwa mwilini wake ilimwagika. Na maandiko yanatuambia ni kwa sababu gani ilibidi Yesu amwage hii damu? Ni nini kubwa sana ilibidi Yesu amwage hiyo damu? Je, Yesu angenyonga hakungekuwa na msamaha wa dhambi? Hapana. Yesu angezama kwa maji hakungekuwa msamaha wa dhambi? Hapana. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuambia kitabu cha Waibrania 9:22. Maandiko yanatuambia kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili tupate msamaha wa dhambi. Bila kumwagika hiyo damu aliyomwaga kwa msalaba hatungepata msamaha wa dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, it was very important for Jesus to shed his blood on the cross ili wewe na mimi tupate ukombozi. Na mtu atauliza, maana ya damu ni nini? Kwa nini damu ni muhimu sana hivi? Inabidi mwana wa Mungu aimwage? Ni nini iko ndani ya damu ya maana ambayo inabidi mwana wa Mungu amwage? Ndugu yangu, dada yangu, maandiko yanakujibu na kuambia kitabu cha Walawi 17:11, maandiko yanakuambia kwamba uhai wa kila kiumbe